Shalom, shalom people of God. Mambo vipi Tanzania mwenzangu unanitazama sasa hivi. Majina yangu ni Edith Kairanga na hapa niko na neno moja tu kwa ajili yako. Naongelea nini? Sabora TV. Wako na uzinduzi kwa ajili yako wewe Mtanzania. Najua unatamani sana uone mambo gani ambayo yanaendelea kupitia Sabora TV. Hawa watakuwa wanadili na mambo ya injili tu bwana. Lakini pia mambo ya kijamii kwa mbali sana yani. Na uzinduzi utafanyika lini? Tarehe 26 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Mahali ni pale EADT Nyasaka.